Bwana mambo vipi Tanzania, mambo vipi Dar es Salaam? Kama hapo mwanzo nilipokujuza leo nitakuwa na msanuaji kutoka CMG, yani Klaus Medium Group. Chata hapo nyuma linasema XXL, wazee wa kazi, au sio? Na leo tuko na msanuaji langu, jina ni Wiz Monja. Tambua kwamba hii ni Ike Media, usisahau kusubscribe na comment YouTube channel yetu at Ike Media. XXL chama lawana, leo tuko na msanuaji mzoo wa shosha bazi, mzoo wa on point, yupo hapa. Vipi brother? Mzoo kaishu vipi? Fresh kama kawaida. Kenya mwezi kama kawaida, au sio? Nakuona umechill na barakoa kidisa. Yeah, unajua na nembo ya clouds, yeah. Double XXL. XXL, so you already know man. Harakati zinaendaje hapo ndani kwenye chama lawana la XXL? Harakati kama kawa, tunaendelea kuhabarisha washikaji zetu. Kama ambavyo unafahamu chama lawana, kazi yetu ni kuhakikisha washikaji zetu mna enjoy ma story kibao, ma exclusive mbalimbali, good music kutoka kwa DJs wetu wa Double XXL. So it is what it is man. Tunamwona John Jackson kipindi cha nyuma alikuwa ni mtu ambaye yuko kimya, hajulikani sana. Sasa tujajua John Jackson alitoka kwenye familia ya nani na alitoka wapi mpaka kufikia hapa alipo. John Jackson, mimi ni Shy Town boy, natokea Shinyanga, au sio? Kijiji kimoja kinaitwa Maganzo pale. Ndio mimi nilirepresent kipande hicho hapo, na nimetoka kwenye familia tu fulani hivi ya kimaskini. Yaani sio ile labda gari, familia tu fulani ya kimaskini, kuganga ganga njaa mbili tatu. Lakini baada ya kutoka Shy Town nikaja Dar es Salaam kwa ajili ya kusoma chuo cha uandishi wa habari, na nilisoma DSJ kwa sababu mimi moja kati ya dream zangu of course ilikuwa ni kuja kuwa mtangazaji siku moja. Kwa hiyo chuo pekee ambacho niliona kabisa kitanifaa ilikuwa ni DSJ, so nikaenda kusoma DSJ pale. Nimemaliza pale kama mwaka 2016 hivi. Baada pale ndo nikaanza harakati zangu za masuala ya utangazaji na vitu kama hivyo, kuipambania ndoto yangu. Na before kuja CMG Clouds Media, of course nilianza sehemu mbalimbali. Unajua mimi nilikuwa ni mwandishi pia kwenye magazeti, nilikuwa naandika hadithi, si unaelewa? Si moja hapo kubwa ambao utasema mpaka leo ni hadithi gani? Hadithi yangu moja ambayo niliandikaga bana kitambo. Shasau. Shasau. John Jackson alichezea mzee. Sema ilikuwa kwenye gazeti la gazeti liko linaitwa Raia Tanzania. Raia Tanzania, yeah, hiyo ndo gazeti. 2000 na ngapi hivyo mzee? Ilikuwa ni 2017 hiyo. 17-16 pale pale. Unajua wakati mimi niko chuo sikuwa tu nimepoa, yani unajua zile. Nilikuwa nafanya harakati zangu za kwa maana ya uandishi, unaona, naenda kwenye magazeti na waonesha bana mimi najua kufanya hiki, wanakupa nafasi unafanya, umeelewa? Kwenye social media sometimes na piga mbanga zangu mbili tatu. So hivyo mdogo mdogo. Hivi mjengoni hapa alikupokea nani mpaka umeingia sasa hivi hapa mjengoni na unakuwa ni mtu maarufu sana kwenye chama la wana? Mjengoni mimi ya wa mshikaji mmoja hivi, mwanangu, brother wangu mmoja anaitwa Octanyoxi. Octanyoxi yeye ni cameraman. Yeye ni mshikaji ambaye tumesoma naye chuo by the way, lakini yeye ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa nani, yani alikuwa na respect sana talent yangu hata kipindi wakati niko chuo. Kwa ananiambia, mwanangu, una kitu fulani cha tofauti sana. Yani inabidi uifanyie kazi hii kitu ambacho uko nacho. So baada ya kumaliza chuo, mitikasi hapa na pale, tukawa tumepotezana kidogo. Yeye alikuwa tayari kwa CMG na mimi kwenye harakati zangu na nini na nini. Nikapata, nilikuwa namtumia kazi zangu kwamba mwanangu, hebu wape madoni wasikilize kidogo kama wanaweza kawiwa, si unaelewa? Yeah, kwa hiyo baadaye ndio akawapa kazi, wakaelewa, nikaitwa, nikaanza project yangu ya kwanza kabisa kuifanya ambayo ilikuwa ni social buzz. Yeah, social buzz nikaanza kuipiga mdogo mdogo. Nashukuru Mungu, social buzz ikawa ni moja kati ya show ya dakika chache ambayo ilikuwa na rotate kwenye TV ambayo ilikuwa inapendwa sana kutokana na story ambazo mimi nilikuwa nazitengeneza. Sikuwa nazitengeneza ma story marefu makubwa, kwa kutengeneza story zangu fupi dakika moja, zimepigwa story mbili, zimekamilika, zimeenda kwenye TV na kwenye social media pia. Na idea ya social buzz, nani alikushawisha na mali kushauri kanae, ukakaa naye chini ukaandaa neno social buzz mpaka likaa sasa hivi kwenye pointi kubwa sana? Yani sasa hivi nikusikiza social buzz kule, umesikiza social buzz ya ukweli? Idea ilikuwa hapa, ilitoka hapa CMG. Of course ilikuwa ni ya Klaus Digital, ndo alikuwa na hiyo idea. ndo nika fat nyoksa alivyo ni approach kwa mabana, kuna mchongo
Na hii ni kwa ajili ya kufanya stories mbalimbali kwa ajili ya mitandaoni na nini na nini. Sasa na mimi passion yangu, of course, mimi ni mtu ambaye napenda sana kuwa busy kwenye mitandao, kujua what's going on. Kwa hiyo ikawa ni rahisi zaidi kwangu mimi kuweza kuifanya ile hiyo idea, so na nikaifanya na kubwa sana. Unadhani kuondoka kwa marehemu Ruge kumefanya kwamba Clouds sasa hivi ikae chini sana zaidi ya nani tuseme kwenye media nyingine? Tunaona kama kuna Wasafi, kuna TVE ambazo sasa hivi zinaonekana sana katika matamasha, lakini sasa hivi tunaona Clouds tangu kuondoka kwake marehemu Ruge, kuna baadhi ya matamasha ni ile ambayo tushazoea Fiesta, amekuwa ni kimya sana, hayafanyiki. Hapana, sio kweli, kwa sababu kama ukifuatilia Clouds tumekuwa na mfululizo wa kufanya events pale pale. Unajua desturi ya Clouds, desturi ya CMG of course ni kuhakikisha wanakuwa karibu zaidi na watu, sio, umeelewa? Na Fiesta bado ipo, umeelewa? Kama ambavyo unafahamu, juzi kati tumetoka kwenye events nyingine inaitwa Mihogo Festival, umeelewa? Lakini pia tumekuwa ni media partners kwenye matamasha mbalimbali ya wasanii kutoka nchi za nje, kama ambavyo unafahamu walikuja, kwa mfano juzi kati kulikuwa na Aloha pale, umeelewa? Walikuja akina Ladipo kutoka Nigeria, akina Jackie, sio, umeelewa? Kwa hiyo bado CMG tuko bado on top. Kwa hiyo mtu akisema kwamba sijui kwa sababu labda RUGE amefariki ndio maana labda tume matamasha yafanyiki, sidhani kama hiyo ina ukweli ndani yake, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo umeona vimefanyika and still bado vingine bado vinaendelea kufanyika mdogo mdogo. Yeah. Ukaribu wako na sasa tunaona unapiga collab nyingi sana na Mina Ali. Tunamuona Mina Ali ambapo alikuwaepo kwenye Amplifier, sasa hivi amedrop, amekuja mpaka kwenye XXL. Chamalana naona limeongezeka zaidi. Je, yeah, ukaribu wako na Mina Ali mpaka mnafanya collab za kufanya kweli on point inaonekana? Ni kitu gani hapo, mlitumia ujasiri gani hapo juu yenu? Of course ni 255 tunafanya. 255 kwenye double XL. Nadhani ni chemistry tu, tume click, watu wamependa kila ambacho tumekifanya, na of course ni kwa ni idea ya wakuu wetu, ya viongozi wetu wenyewe, kwamba bana nadhani tukimchukua msanuaji John Jackson tukimweka na Mina Ali, public informer, sio, unaelewa, hizi combos zinaweza zikawa ni noma sana. Kwa hiyo kwa sababu John ni mtu ambaye anafuatilia kwenye social media, Mina pia naye anafuatilia, kwa hiyo tukikutana pale tunakuwa tunamwaga tu details, yani unaelewa. Yeah man. Unategemea kuondoka kwa bidazeni hapa mjengoni XXL na imedropika kidesign? Hapana, kwa sababu double XL still bado yuko hapo on top, si unaelewa? Yeah, kwa sababu ukizungumzia kwamba labda kama ameondoka, of course ndio ameondoka, lakini bado double XL inaendelea kusimama pale pale, umeelewa? Kwa hiyo of course chama la wana liko pale pale, vibe inaendelea kama kawaida, sio kinyonge kama ambavyo nyinyi wenyewe mnaona, si umeelewa? Show iko bado fresh kabisa, tunaendelea kukaza. Ikitokea leo John Jackson anatakiwa na baadhi ya media ambazo ni tofauti na Clouds ambazo ziko on top sasa hivi kama unavyozijua, je, John Jackson kama John Jackson ataangalia hela ama ataangalia umaarufu wa media? Ukisema kwamba kuondoka au kutokuondoka, bado mimi na deni kubwa sana na CMG. Yaani bado na vitu vyangu ambavyo bado natamani niendelee kuvifanya kupitia CMG for sure. Yeah. By family hapa ina maana kutropika ni uongo. Still bad, sio, unaelewa? Kwa sababu ina maana hapa kutabakia hapa ina maana hatuwezi kuondoka. Au kusema sasa kuondoka. Of course ndio, kwa sababu mimi bado ni CMG na mimi ni mtoto wa CMG, kwa maana ya ukizungumzia moja kati ya vipaji ambavyo vimetengenezwa na CMG, mimi naweza nikawa ni mmoja wapo, kwa sababu nimekuja CMG, nimeanza kupewa social buzz, nimefanya, sio, unaelewa? Kadri siku ambavyo zinakuwa zinaenda na napewa vipindi tofauti tofauti, viongozi wangu wananipush, wananisupport, umeelewa, wakiamini kwamba mimi ndo talent ambayo ndo ambayo wanaiangalia kwa sasa, na vijana wengi of course sasa hivi wananifuatilia sana. Kwa hiyo mimi bado ni mtoto wa hapa na bado kuna mengi sana kuendelea kujifunza kupitia CMG. John Jackson hatuja kuona kwenye training zako za mitandaoni sana ukimweka shemeji. Je, ushaya kuteswa kwenye mapenzi kweli?
Kuteswa kwenye mapenzi. kuteswa kwenye mapenzi. Hapana, mimi sijawahi kuteswa. Acha utani John Jackson. Kweli sijawahi kuteswa kwenye mapenzi. Kwa hiyo unapendwa tu kila siku. Ah, sio kupendwa kwa sababu kuteswa yani sio unamaanisha nini yani. Kutendwa kule ina maana unapenda mtu afu dakika za mwisho yeye akufuatilia yani akukataa. Wewe sijawahi kukutana na hicho kisanga mshikaji wako. Sijawahi kukutana nacho. Basi unapenda lakini ana mchepuko. Ah, sijawahi ku experience. Labda nikwambie hivyo. Yeah man. Tunaongea kitu kimoja. Asa hivi John Jackson tunakuona huko hapo mjengoni. Je, ikitokea umepata nafasi ya kukutana na bosi wako hapa ndani, unamshauri kitu gani kuanzia kipindi cha asubuhi mpaka kunapo kucha kwake hapa Klaus? So kumshauri unajua sisi ambavyo tunavyofanya kazi hapa CMG ni kwamba tunafanya kazi kama team yani, tunafanya kazi pia kama familia. Unaweza kukutana tu na boss muda mwingine au wewe mwenyewe tu kumwambia tu from the bana chief kuna kitu fulani naomba kuna idea fulani nimeipata nataka hivi na hivi na wow, okay ina naomba tu unajua zile design hiyo yani sio eti kwamba da bana ndo ile yani baka boss bana unajua nini hapana hizo msababu umechanjwa kwanza sijachanjwa bado tegemea lini. Kuchanjwa tutachanjwa kwa sababu unajua lazima tuende na pia na serikali ambayo wenyewe inahitaji kama ambavyo umesikia lakini kwamba ni hiari lakini pia ukiona kwamba ni sahihi kufanya hivyo utafanya umeelewa so hivyo ndivyo ambavyo inakuwa hivi Tanzania kweli ikitokea kila mmoja awe na chawa wake kila mmoja awe na chawa wake je wewe ungependa kuwa chawa wako awe nani chawa wangu mimi ebane chawa wangu labda unipe option kivipi labda unoniambia bana kuna flani basi nakupa option kati ya damu minali Mami baby Kennedy. Mina ndo utakuwa chawa wangu. Kwa hiyo Mina atakuwa pocha wangu. I wish one day Mina Ali niwe karibu naye pamoja na John Jackson kutokana leo John Jackson amekutupa mzee baba kwenye 255 yake amekwambia yuko razi yeye awe chawa wake. Au sio? Kwa pona mkali John Jackson mzee wa kusanua mzee shesho bazi mzee wa 255 mzee wa on point kwenye chama la wana kama bango linavyosomeka la XXL on hair hapa ndani ya Klaus Media. Langu jina ni Wiz Monji TZ. Sina la kukujuza tu, sina jengine ila kwamba usisahau kusubscribe na comment YouTube channel yetu at Ike Media. Kwenye Instagram page yetu pale tumekuandikia Ike Media TZ. Sina la ziada, nikwambie tu muda wako leo chill. Asante.